Naam, ni habari hizo za hapa nyumbani katika anga ya kimataifa. Kwa ufupi tu ni kwamba timu ya Manchester City leo imeibuka na ushindi wa mabao matatu kwa moja dhidi ya West Ham United. Kumbuka kwamba Liverpool jana ilitoka sare ya kufunga na bao moja kwa moja lakini na Tottenham Hotspur, lakini Chelsea nayo ikaibuka na ushindi. Arsenal na yenyewe ikaibuka na ushindi na pia katika